Kwanza kwa nini umekuja na style kama hii? Hii style ninatengeneza kupitia vitu ambavyo vishatumika, uchafu. Kwa hiyo natumia kama malighafi ambazo zishatumika na okota, alafu then ndo na design mavazi yangu kwa ajili ya recycling, kutunza mazingira. Kwa hiyo chochote ambacho ninachokiona kinanifaa kwenye kutengeneza vazi langu na kichukua na kitumia kutengenezea vazi langu. Kwa hiyo wewe hapa unapambana na ule utunzaji wa mazingira. Kwa nini ulikuja na wazo kama hilo? Kwa sababu niliona ni kitu ambacho kinaweza kunifanya kuwa pekee. Mara nyingi tunasema wengi wamebasic kwenye casual, official, culture. Sasa nikaona kitu ambacho kinaweza kunifanya kuwa wa pekee katika ubunifu wangu ni kutengeneza kitu ambacho cha kwanza ni cha kufikirika. Kwanza mtu lazima aulize kwa nini umetengeneza hicho. Umeona? Alafu chengine ni kwamba mtu anauliza unawezaje kupata soko lake. Kwa hiyo ni kwamba ni kutafuta kitu ambacho kinaweza kufanya mtu kuwa pekee kwenye soko lako. Yeah. Na ulishinda tuzo gani na nini ilikuwa siri ya ushindi? Nilishinda tuzo ya Washing Benbella Emerging Designer Swahili 2025. Tuseme cha kwanza ni mchango wa watu ambao wana support kile kitu changu. Alafu chengine ni kutokana kwa sababu mpaka kwenda kushiriki Swahili, maana yake wao wameona kipaji chako. Ndio maana anakupa nafasi ya kushiriki kwenye ile shindano lao. Kwa hiyo mchango wa Swahili mpaka kunipa support, kunipa njia ya kwenda kushiriki, pia imekuwa support kubwa, na pia watu wote ambao siku zote wanaona kitu ambacho nafanya wanazidi kunisupport. Kwa hiyo pia mchango wao wote ndio umenifanya mpaka kushinda tuzo ya Swahili, sio mimi pekee. Pia kwenye Swahili wote ambao walikuwa wameshiriki walikuwa ni bora, ila tu tunasema kwamba ni lazima tu apatikane mshindi, na kwamba wote ni washindi ila mmoja tu atakuwa kama mwakilishi wa wengine. Hii ina maana gani hasa kwenye unapopambania utunzaji wa mazingira? Maana sasa hivi kuna hali sio nzuri sana kwenye tabia ya nchi. Kwanza unajua kwenye masuala ya fashion ndichogundua kuna wengine wanatengeneza vazi, then wakishamaliza vazi lile wanakuwa wanalitupa, kwa hiyo hawalitumii tena. Au nyingine unakuta barabarani kuna baadhi ya vitu vinakuwa vimetupwa tu. Ama ukienda mtumbani sio kila nguo inauzika. Nguo zingine zinakuwa ni mbovu. Kwa hiyo yule mwenye mtumba pale anakuwa hawezi kuiuza. Kwa hiyo anaiweka tu pembeni. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kwamba kwenda pale, kama naikuta pale anayo kaiweka tu pembeni, na najaribu kumuomba, kuzungumza naye. Akikubali ananipa. Nyingine ndio hivyo, nikipita barabarani nikiona kitu ambacho kimenivutia barabarani naokota, ama nikihudhuria baadhi ya fashion hivi nikikuta kuna vitu ambavyo wamevitupa vinanifaa, na beba narudi navyo nyumbani, na kaa nafikiria, kwa sababu mara nyingi mimi natengeneza kitu kulingana na material ambayo nitakuwa nayo muda huo. Kwa hiyo kitu kinakuja kichwani hapo naanza kutengeneza ubunifu wangu. Hapa una kibuyu, si ndio? Huyu ni konokono na huyu ni nyoka. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha vitu uhai, kwanza vitu vya Mwafrika, asili ya Mwafrika, kwa sababu ukiangalia zamani wa Afrika walikuwa wanatumia kibuyu kama kuwekea maji, kuwekea maziwa, kama ukiona Masai wanatembea navyo, umeona? Kwa kwenye nyoka inamaanisha uhai. Katika mazingira lazima kuwepo na uhai, umeona? Ukiona hii kuna misitu, ukichafua mazingira maana yake uhai unapotea, kwa sababu kiwakilishi cha hivi ni konokono ni kiumbe na nyoka ni kiumbe. Hii ni mizizi kuwakilisha miti, kwamba ni uhai ambao unahitajika kuendelea kuokolewa ili viumbe vingine pia viishi, sio binadamu tu peke yake, kwamba ndo anahitajika kuishi kwenye mazingira mazuri. Hata kuna viumbe baadhi vingine ambao mara nyingi tunasema watu wanavisahau. Hivyo pia vinahitajika, vikilindwa vizuri kupitia mazingira yakisafishwa vizuri, vinaweza kuwa sehemu salama pia na kuendelea kuishi katika usalama zaidi. Unawaambiaje wasanii kuja na ubunifu? Sio lazima uwe hivi, lakini kutumia vipaji vyao kwa ajili ya kujipa manufaa mbalimbali, kutafutia ajira na vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii yetu na dunia kwa ujumla. Kitu cha kwanza, ukiwa kama msanii ama kijana yote, ni lazima uangalie sehemu jamii yako kuna tunasema kidonda. Unapotafuta kidonda fulani, kitibie, kinaweza kikakusupport ukafika sehemu. Vidonda viko tofauti.
Kwa mfano unaweza kusema nikakuchukulia kidonda cha mazingira kwamba kuna uchafu, utachukua uchafu utaukusanya, utatengenezea kitu, utakuwa umeokoa mazingira. Alafu labda kuna sehemu labda kidonda kuna ukame, ukienda pale ukichimba kisima watu utakuwa umeokoa. Kwa the way kila msanii ama kijana yote ukitafuta sehemu ambapo kuna tatizo ukalitibia, jamii yako inanufaika na wewe pia unanufaika. Kipaji chako chochote ambacho unacho kinaweza kikawa kidogo, ila ukikitumia vizuri katika mazingira yako ambayo yanakuzunguka unaweza kuwa sehemu unapopataka sehemu yoyote.